Halo bosi, sasa ya kukoboa meza tushaanza. Hii hapa meza tayari ipo. Meza kwanza, meza pili hapo chini, meza tatu hii hapo. Katika upande wa vinu, kinu cha kwanza hiki hapa, kinu cha pili hiki, kinu cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Kinu kama unavyokiona hapa. Tunakuja sasa upande wa matrei ya kusaga. Haya hapa matrei, matrei ya kusaga ya mahindi, ya kusaga mahindi. Tunakuja sasa ndani huku. Ndani kuna haya mahousing ya kusaga ya hapo. Kwa kazi hapa shaisha, kesho ni kuvififitisha pamoja na shafti zake. Alafu alasiti za kukoboa, alasiti ya kwanza hii hapa, ya pili hii hapo, ya tatu hii hapo, matei haya hapa matatu. Hapo kazi washaisha hapo. Kauntahama za kusaga mahindi hapa nishazinunua. Kwa hapo nakuja sasa kwenye upande wa shafti kukoboa, kuonyesha upande wa shafti ya kukoboa. Nimeshatayarisha shafti moja hii hapa ishaisha hiyo. Tunakuja malola ya kukoboa ya pili hii hapa, malola ya tatu haya hapa. Kwa hapo kazi ishaisha. Kwa hapo bado shafti mbili za kukoboa, ambao shafti ya pili bado, shafti mbili ya pili hapo, ya tatu hapo, shafti moja ile pale. Kwa kazi hapo ishaisha, bado kuvifitisha, kuvifunga funga, ndio kazi ambayo bado.